Mpenzi mtazamaji, ningeomba nikaweze kukusalimu kupitia jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikitumai kwamba Mwenyezi Mungu amezidi kuwa mwema kwako, amezidi kukuongoza. Na basi kumbuka ni ndani ya Baraton TV, na ambapo tunazidi kusema kwamba ni here and hereafter, ama mambo ya sasa na mambo yajayo. Basi kitumai wazi ya kwamba tunazidi kujia moja kwa moja ndani ya Baraton TV tukisema kwamba ni nuru ya ulimwengu. Na ambapo kumbuka jinangu ni Ezekiel Nzuki, na ambapo nazidi kuwa na mwenzangu hapa, na ambapo atakuwa nazidi kutuambia jina, kisha atakuwa nazidi kutufungulia kwa hombi, ndiposa tukaweze kuzidi kuendelea kupiga hatua. Kwa hivyo mtumishi, karibu sana, utufungulie kwa hombi kisha utatuambia jina lako, ndiposa tukaweze kuzidi kuendelea kupiga hatua siku ya leo. Karibu sana. Asante. Na shukuru kwa kuwa hapa leo. Kawaida mimi naitwa mtazamaji, kwa jina ni Mchungaji James Kimathi, na ninashukuru kwa kuendelea kuangalia vipindi vyetu katika kipindi hiki mahali ambapo tulisema ni kuangaza ama nuru ya ulimwengu. Haya basi tuombe ndio tuweze kuendelea na somo la leo. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza na kukuabudu kwa sababu ya neema zako tele. Tunapoendelea na kipindi hiki Bwana, tunaomba neema yako hapa tulipo, na pia mtazamaji wetu endelea kumbariki. Mapenzi yako yafanyike leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na nikupitia jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana. Natumia kwamba mtumishi unakumbuka jinsi tumeweza kuwa tukiendeleza nuru ya ulimwengu, na ambapo unatumia kwamba hata mtazamaji wetu anafahamu ya kwamba tumeweza kuwa tunaangazia jinsi Yesu Kristo ameweza kutana na watu wengi, jinsi na ambavyo alikuwa na anatoa ile hamu yake kwa watu ama kufikia watu wengine, na jinsi watu walivyompokea Yesu Kristo, jinsi alivyoweza kuponya watu wengi. Vipovu waliweza kuona, visiwi wakasikia, vilema wakatembea, na jinsi walivyokuwa wanaeneza habari jema kuhusu wokovu na ambao wameweza kupata ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji wetu, ni kuambia kwamba tutakuwa tunazidi tu kuendelea na lile jambo, na ambapo siku ya leo tutakuwa tunazidi kuangazia ile jambo ama jinsi na ambavyo tunaweza tukafikia wengine, kueneza habari jema, ya Yesu Kristo. Kwa hivyo natumai kwamba unafahamu ya kwamba watu wengi waliweza kupatana na Yesu Kristo. Kwa hivyo mtumishi, kabla sijasoma ile na ambao ni fungu letu kuu, sijui kama una jambo na ambao ungetaka tu kumwambia mtazamaji wetu kuhusiana na ile namna ama hali tu kueneza neno lake Yesu Kristo, ama habari jema ya wokovu ulio ndani ya Yesu Kristo tu in general tu, unapoangazia tu hiyo mada tu peke yake. Asante kwa msingi wake Bwana Nzuki. Kueneza habari ya Yesu Kristo mara nyingi imekumbwa na changamoto mingi, na watu wamekuwa na ile hali ya leo, ukiwaambia mambo ya wokovu, ukiwaambia mambo ya Yesu Kristo, kuna vitu ambavyo watu wanaweza pingana navyo. Mfano wale ambao ni waokovu ama wale wahubiri, ukitokea kuhubiri watu wanaweza pingana na zile kanuni, tunasema doctrines zako, wanaweza pingana nazo, na kuna kuzipuuza, unaona. Alafu kuna wale ambao wanaweza kuwa na swali kwa ule uelewa ama uelevu wako wa Biblia, unaona. Alafu kuna zile theolojia siko mbalimbali, watu wanaweza kuwa naziuliza maswali. Lakini jambo moja ambalo limeivuka, ambalo haliwezi pingika, ambalo haliwezi mtu hawezi kuliuliza maswali, ni ile hali wewe umepatana na Yesu wewe mwenyewe, akakubandisha hali yako ya kuishi, unaona, ushuhuda ulionao, unaona, kutoka hali moja ama hali nyingine. Manake Yesu anatuhamisha kutoka katika ule ufalme wa giza, kutuleta katika ufalme wa nuru. Unaona, tumekuwa tukiangazia katika swala nzima mambo ya nuru. Kwa hivyo mimi naamini ile iliyo na nguvu sana katika kueleza habari ya Yesu Kristo ni maisha yako yaliyobadilika, yaliyobadilishwa na huyu Yesu Kristo. Naona hiyo ndio inaenesha, inasaidia kueneza habari ya Yesu Kristo zaidi ya zile mbinu zingine zote tulizo nazo. Kwa hivyo unaona ya kwamba watu wanaweza kataa elimu yako, wakataa mambo ile experience yako, lakini jambo na ambao umeweza kubadilishwa na Yesu Kristo, ile testimony ama ushuhuda wako hawezi wakataa. Kwa hivyo unapoangazia fungu letu na ambayo itakuwa inazidi kutuongoza siku ya leo, Yohana wa kwanza 5:13. Yohana wa kwanza 5:13, Yohana anasema kwamba nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Bwana Yesu Mungu wetu. Kumaanisha kwamba Yohana anasema kwamba mimi ninawaandikia muweze kuwa na uzima wa milele. Lakini ndiposa mkaweza kupata ule uzima wa milele lazima muamini nani? Yesu Kristo. Unaona kwamba si jambo tu ambalo inakuja, tunajua kuna mambo na maana kuja tu bure hivi. Lazima muamini Yesu Kristo. Unapokuwa umepeleka ule ujumbe pale nje, lazima umpokee Yesu Kristo kisha umwamini. Lakini unapoangazia katika maisha yetu unaona kwamba unapokuwa umepelekea mtu ujumbe kuhusiana na wokovu ama wewe uliposikia habari jema kuhusu Yesu Kristo. Unaona kwamba haikuja tu ile immediately ama kwa dakika tu moja. Kuna maisha na ambayo ulikuwa unaishi pale nyuma, ndiposa ningetaka sasa ukaweza kumwambia mtazamaji wetu ulikuwaje, maisha yalikuwa aje pale nyuma kabla hujakutana na Yesu Kristo. Haya tuseme hivi, mimi maisha yangu ya awali. Sina ile kitu ambaye ni kubwa sana naweza sema nilikuwa pengine mlevi nikabadilika, lakini maisha yalikuwa aje? Maisha yalikuwa tofauti. Mimi hata bila nilikuwa naamini. Na bila naamini saa hizi maana yake wacha nikwambia hakuna mtu ambaye asiye na imani. Hamna. Kila mtu wako na kitu anaamini. Lakini sasa mimi imani yangu ya awali na saizi bila ninavyoamini tofauti kabisa, hata watu wanaweza nielewa. Mfano mimi nimepandisha imani kutoka kanisa moja kwenda kanisa lingine. Wale ambao tulikuwa nao katika kanisa lile lingine wakiniona leo wanaona tofauti kubwa, hata hawawezi wakaipinga. Unaona? Manake bila nilikuwa nasoma Biblia yenyewe na bila nasoma saizi ni tofauti. Unaona? Na hivyo ndivyo swala nzima la Biblia liko, manake maisha yako ukikutana na Yesu Kristo katika ile njia halisi ya kukutana na Yesu Kristo na kumwamini, uwezi ukavaki vile ulivyokuwa. Unaona? Na mimi naamini Yesu Kristo, jambo la kwanza maisha yenyewe, unajua kuna ile tunaita character, tabia. Imebadilika sana. Unaona? Manake mimi mahali nimepitia katika ujana, mahali nimeingia katika utu uzima, mambo kama hayo. Kuna utofauti mkubwa mimi nikijiangalia na vijana walika yangu ambao walikataa Yesu Kristo. Unaona? Ama wale walivyosema Yesu Kristo mdomo tu, lakini vitendo pale vinatofautiana na ile imani yao. So mimi mwenyewe binafsi na ninashukuru hata mtazamaji yule ambaye amekutana na Yesu Kristo, anaweza kukwambia ukweli. Kuna yale ambayo ameweza kushuhudia ni mpaka kuweze kuwa na mabadiliko. Yesu tulisema anafananishwa na nuru, mwangaza. Na maisha ambayo yasiyo na Yesu Kristo yanafananishwa na giza. Yesu akisha kanyanga mahali ni kama giza ikiwa kwa nyumba. Wakishe stima hivi. Nakwambia giza haiwezi kuwa na majadiliano. Itajipanga yenyewe. Kwa hivyo mtazamaji wetu yule na ambaye ameweza kujiunga pamoja nasi sasa hivi, ni kuambia kwamba kumbuka ni nuru ya ulimwengu ndani ya Baraton TV, na ambapo tunazidi kusema ya kwamba tunazidi kuangazia jinsi ya kueneza ujumbe na ambao ni wa wokovu na ambao unapatikana ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo nasema kwamba kabla hujakutana na Yesu Kristo walikuwa wanaona Kimathi, James Kimathi, lakini sasa hivi wanaona pastor Kimathi ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji wetu ni kuambia kwamba tunazidi kuendelea na hii mada yetu na ambayo tunazidi kuangazia kueneza tu ujumbe ama habari za wokovu unaopatikana ndani ya Yesu Kristo. Alafu mtumishi, kuna mambo mengine ambayo mtu anasema kwamba mimi pengine siwezi enda kwa Yesu Kristo maana mimi naogopa kushika zile sheria. Lakini tumeona ya kwamba Yohana anasema kwamba kuamini. Unaweza kuambia nini mtazamaji wetu kuhusiana tuna kuamini tu, kuamini Yesu Kristo? Si lazima tu ati ushike sheria kabla hujakuja kwa Yesu Kristo ndiposa ukue mtu na ambaye ni mzuri sana. Unaweza kuambia nini mtazamaji wetu? Jambo la kwanza bila namwambia mtazamaji ni kwamba Yesu Kristo kwanza kwake hatukuje kwa kukuja kufuata hamli. Yesu si komanda wa jeshi. Kama tuseme ni mwenyekiti wa kampuni fulani. Yesu ni muumba mwenye upendo. Anahitaji, jambo la kwanza, uhusiano wetu na Yesu Kristo unakuja mara ya kwanza kwa kumwamini. Unaona? Ni imani ndio msingi. Na unaamini, mfano ulikuwa na tabia ya kulemewa na wizi. Ulikuwa na tabia fulani ambayo haipendezi pale katika jamii. Basi ukikuja kwa Yesu Kristo, wewe amini ako na uwezo wa kukusaidia. Ako na uwezo wa kukushidania. Jambo la kwanza msingi ni imani iliyodhibitika ndani ya huyo Yesu Kristo. Imani ambayo isiyokubali tatizo yote. Unaona ama mashaka. Ujue kwamba unatoka katika ufalme mwingine, unakuja katika ufalme wa Yesu Kristo ambao ni ufalme ambao unatawaliwa na upendo peke yake. Unaona? Kumbuka nimesema Yesu sio kiongozi wa jeshi. Mahali ambapo kuna masharti, kuna kukemewa. Yesu unamwamini kama mfalme wa upendo. Unaona? Ndivyo naweza kuambia mtazamaji, tafadhali njoo kwa Yesu tumwamini. Sisi wenyewe na wengine ambao tutazungumzia pengine muda ukituruhusu, wawili watatu wako katika kitabu cha Biblia, utasikia wao waliweza kumwamini na bila shaka maisha yao hayakuwa vile tena. Ndiposa ningetaka niwaambie mtazamaji wetu kuna fungu na ambao wanapenda hata watoto wadogo. Yohana 3:16 nasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa kipekee ili yeyote atakayemwamini basi asije akapotea bali aupate uzima wa milele. Kwa hivyo unaona kwamba kuna imani pale. Imani iwezi toka pale. Kwa hivyo kwa Yesu Kristo ni upendo tu. Ni upendo. Na basi unapozidi kuangazia Yesu Kristo alipokuwa anazidi kutana watu, kuna jambo moja na ambao niliweza kugundua ya kwamba Yesu Kristo watu wengi alikuwa anawatuma sana. Mfano mzuri hata yule mwanamke Msamaria aliweza, unaona mwanamke Msamaria aliweza kwenda kusema kwamba John muone mtu na ambaye aniambia siri zangu. Unapoona hata yule mtu na ambaye alikuwa amepagawa na pepo, hata alikuwa anajikatakata. Unaona kwamba yeye alikuwa anataka aende pamoja na Yesu Kristo, lakini Yesu anamwambia kwamba hapana. Mbona Yesu Kristo wako anataka watu wazidi kuja kwake tu ndani hivi, alikuwa kwanza na watuma pale kwa mji. Kuna nini? Unajua Yesu, tupeane mfano, ijapokuwa mfano mingine mtu anaweza kuisukulia iwa afifu. Yesu alikuwa mwangaza. Ni mwangaza ulikuwa kama kijiti. Ilikuwa inaakisha vijiti vingine vinaenda kuangaza. Mfano ni kama kando, ni kama kando kubwa. Inayo ukiweka tukando twingine unaakisha kando, tule tukando na kando ingine moja kubwa. Yesu Kristo alikuwa ukikutana nayo maisha yako ile giza iliyokuwa anaiangaza na anakufanya wewe kuwa mwangaza. Kwa hivyo hakuna maana mtumishi kuwa katika eneo kubwa kama hili alafu weke kando zote pamoja. Unaona? Ni vizuri uweze kuweka zile kando mahali mbalimbali ili ziweze kuangazia watu. Kwa hivyo Yesu angekubali watu kama wameshakutana naye na akaguza maisha yao, alihitaji waende mahali ambapo wametoka ili waeneze ile habari ya Yesu Kristo. Kumbuka kichwa yetu ya leo ni kueneza habari za Yesu Kristo. Basi kile Yesu amekutendea ni vizuri Yesu anapokupeleka pale. Kumbuka tumesema watu wanaweza kujadiliana na wewe kuhusiana na ile elimu umesomea ya mambo ya Biblia. Wanaweza kujadiliana na wewe na zile kanuni umesimama nazo za Biblia. Lakini hawawezi kupingana na wewe ama kujadiliana na wewe kwa maisha yako yaliyobadilika. Wale ambao umezungumzia wa kule Ndekapolis walikuwa wenda wazimu. Na walipobadilishwa na Yesu Kristo, Mathayo anaeleza walikuwa wawili. Lakini Marko anasema alikuwa mmoja. Lakini haijalishi walikuwa wangapi. Kitu ambacho kinajalisha hapo ni Yesu, uwezo wa Yesu Kristo ndani ya mwenda wazimu. Alipoenda pale watu wa Ndekapolis walikuwa wanawaona wakiokota makaratasi, wakifanya vituko. Lakini Yesu alipomvandisha alienda pale na watu wakasema nani alifanyia huyu hivyo? Huyu alikuwa mwenda wazimu, huyu alikuwa muokota makalatazi, huyu alikuwa anakaa kwenye makaburi. Unaona maisha yake bila alivyombadilika, kila watu wataka kujua ni daktari yupi aliyefaulu kumtibu huyu. Na mama yule pia ambaye ni yule mwanamke Msamaria Yesu alimkutoka kizimani. Aliponda watu walikuwa wanajua tabia yake, lakini amekutana na Yesu Kristo na yeye anakiri maisha yake yamebadilika na ako na nia ya kuanza maisha mazuri tena ya hata ya kuhubiri mambo mazuri katika jamii. Ni maisha yaliyobadilishwa na Yesu Kristo yanakuwa rahisi sana kueneza habari ya Yesu Kristo. Amina. Kwa hivyo mtazamaji wetu natumia kwamba tunazidi kuendelea kwa pamoja. Naona tu muda unazidi kutupiga kisogo, lakini tutakuwa tunazidi tu kuendelea tumia kwamba kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakuwa tunazidi kupiga tu hatua. Mtumishi, kuna mafungu nafikiri tusome hapa. sehemu hiyo ingine iko katika Waefeso 2. Waefeso 2 tuone Biblia yenyewe inasema nini wakati mtu amekutana na Yesu kabla hajakutana na Yesu Kristo anakuanga katika hali gani? Na basi anapokutana na Yesu Kristo pia ako katika hali gani? Tunaweza soma hayo mafungu, utasomea na lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo Waefeso 2:1 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. 2 inasema kwamba ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme na uwezo wa hanga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi zote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za mihili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Unaona, kabla hatujakutana na Yesu Kristo, mtu yeyote yule, watu wa kawaida tu, tulikuwa katika giza, tena tulikuwa tumekufa katika mwili. Unaona, tulikuwa tumekufa na nini ilikuwa imetuua ni dhambi. Unaona, tulikuwa tumelemewa na tamaa za kimwili, tulikuwa tuko katika ule ufalme wa giza ambaye unaongozwa na Ivrisi shetani mwenyewe. Unaona, sasa mwanadamu yote kabla akutane na Yesu Kristo, tulikuwa tunatawaliwa na tamaa ya mili, tulikuwa tumekufa katika dhambi, tukiongozwa na yule mwasi mkuu ambaye ni Iblisi. Lakini tulipokutana na Yesu Kristo, hebu enda katika hiyo Waefeso 2 mstari wake wa 8 tulemka handi wa 10. Nani asema kwamba kwa mahana umeokolewa kwa nehema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Napenda hapo kwanza. Maana imesema hapo juu imeambiwa kwamba tulikuwa tunaenda kwa mwili, kwa mili tu, tamaa za mwili. Inasema kwamba ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa tunaokolewa kwa neema. Unaona, na si kwa kitu yote ile. Nakumbuka tukitangulia tulisema vitu kama sheria, amri, sio kiini, sio msingi wa wokovu wetu. Sisi tunahusiana na Yesu Kristo tu ni kumwamini, unaona? Na basi tabia yetu ilibadilika. Hebu soma pale 4 hiyo. 4:5-6 pale kwa haraka sana, maana tunahitaji kuconnect mtu aliyebadilika alafu akamkubali Yesu Kristo. Inasema kwamba lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, kwa sababu ya makosa yetu alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa nehema. Akatufua pamoja naye, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Unaona mtumishi, sisi tulikuwa kabla tujakutana na Yesu tulikuwa tumekufa katika dhambi. Unaona, tulikuwa tumejawa na tamaa tele ya dunia hii, lakini Mungu kwa neema zake, ndivyo anasema mwandishi pale, akatufufua pamoja na Kristo. Na sasa tunafaa tuishi katika viumbe vilivyo hai katika Yesu Kristo. Kama ulikuwa mwizi, sasa unafaa ile katika wizi ulikuwa pale, uo ufufuke utoke kwenye wizi, uishi katika maisha ambayo si ya wizi tena. Ukionekana unaiba ni kama umerudi kukufa tena. Unaona, kama ulikuwa umelemewa na usinifu, ulikuwa umekufa katika hayo matendo, hiyo tamaa ya dunia. Lakini sasa unafaa uonekane umefufuka na unaishi maisha yaliyo matakatifu, maisha ambayo yasiyo na uchafu wa uzinifu. Unaona, na vitu kama ni kusengenya ulikuwa unalemewa nayo, kama ni mambo ambayo ni haya ya kukejeri, kama ni mambo ambayo yote yaliyo machafu, tunafaa tuonekane tumefufuka. Na ndio 2:10 inasema nini hiyo Waefeso 2:10? Sasa inasema kwamba maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza hili tuenende nayo, umoja katika Kristo. Unaona, sasa sisi hiyo ndio tunatuhitaji tuweze kuhubiri. Ukikaa hivyo tu, watu hata kama watasikia mafungu yale unawaambia, ukienenda katika wema, ukienenda katika Yesu Kristo, tabia yako inasemekana iko na nguvu sana katika jamii. Unaona, kuna watu wengi sana, na Biblia ndio imejaa mifano mingi tele ya watu ambao walimkubali Yesu Kristo, na katika kuenenda kwao kwema walikuwa na mvuto sana katika familia, katika jamii, katika kanisa. Unaona, najua watu wengi tumewekelea ile ya kusimama kwa madhabahu na kuchapa injili. Tunafikiri hiyo ndio hiyo. Watu wengi wanaweza kuwa na maswali unapoongea, unaona lakini ile hali yako, ile mvuto Yesu ameleta ndani yako hauwezi ukapingika. Jambo na ambao Yesu Kristo amekubadilisha, ile amekutendea wewe mwenyewe akakubandisha ule ushunda wako. Na asante sana mtumishi. Pia unapoangazia na ambao tunasema kwamba tutumie mfano ule mwanamke Msamaria, ni ya kwamba Yesu Kristo alipomtuma ama alipoenda pale kuambia watu kile na ambacho wamepatana nacho, unaona ya kwamba watu waliweza kuja. Basi sijui ni nini na ambao unaona ya kwamba maana tumesema kwamba kwa Yesu Kristo ni upendo tuko pale. Ni namna gani unaona kwamba maisha yetu yanaweza kadhirisha upendo? Ule upendo ya kwamba mtu mwingine pale nje akiona anasema kwamba kwa hakika hapa kuna upendo na ambao unapatikana ndani ya Yesu Kristo. Nafikiri Yesu mwenyewe tulikuwa tumeongaongea katika hii fundisho, tukasema ile formula ya Yesu Kristo mwenyewe ndio inatosha. Yesu alipoenda kwa watu, kwanza alipendezwa na vile wanakaa. Alafu kuna ile kimombo tulisema alikuwa na sympathy ama aliwahurumia katika hali zao. Alafu akaweza kukutana na yale mahitaji yao. Unaona? Kama mtu umekutana naye kabla umwambie hata hali ya Yesu Kristo, unamuonyesha upendo kwanza, unakuwa na ile huruma wake. Alafu kama kuna hitaji yako nalo na unaweza kutana nalo, hata kama ni kumnunulia chakula, hata kama ni kumpatia nguo, hata kama ni kumwangalia pale hospitalini. Vitendo vyetu bitakuwa na mchango mkubwa wa kuonyesha upendo wa Yesu Kristo. Kumbuka Yesu alianza na vitendo, alafu anakuja kwa maneno na anakuja kuleta ule msaada na kukuambia njoo nifuate. Amina. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nikwambia kwamba kumbuka ni nuru ya ulimwengu. Na ambapo ni ndani ya Baraton TV, tukisema kwamba ni hia hendia hafta ama Kiswahili nini? Mambo ya sasa ama mambo ya jayo. Ndio hivyo. Kwa hivyo mtumishi, unaona kwamba kupitia upendo basi watu wengi wanazidi kuja kwa Yesu Kristo. Watu wanapokuja ndani ya Yesu Kristo, je, unaweza kumwambia nini mtazamaji wetu kuhusiana na maisha ndani ya Yesu Kristo? Maisha ndani ya Yesu Kristo niseme kwamba haiwezi kulinganishwa na chochote kile. Manake ni wengi ambao tunawaona wanajidai wameendelea, wamejidai wamebobea katika taaluma fulani, lakini maisha yao yamejawa na shinda, machungu sungu nzima. Kufurahi iliyo kamili ni ndani ya Yesu Kristo. Naomba nikuombe mtazamaji, kama kuna kitu ambacho unaona kinakusumbua, nikwambie msaada wa kweli ni ndani ya Yesu Kristo. Yesu mwenyewe ndiye anasema katika kitabu cha Mathayo 11 samahani 11 mstari wa 28. Anasema njooni kwangu nyinyi msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kristo mwenyewe. Unaona kuna mizigo watu wanalemewa nayo ya dhambi ya moyoni na nafsini. Hata ukiwa na milioni 6 ama 7 na kuna dhambi imekwama moyoni, haiwezi kutoa. Unaweza kuwa umejenga nyumba ya kifahari sawa, lakini pasipo kuwa na damu ya Yesu Kristo, pasipo kuwa na msaada wa Yesu Kristo, nyumba hile inaweza kuwa ni kama jehanamu nyingine. Unaweza kuwa umebobea katika taaluma, umepata shanda, umepata sijui nini, lakini Yesu kama sio sehemu ya hile, nakwambia hakuna msaada. Basi kwa sababu naona muda wetu mtazamaji ndio huyo mweyoma, nafikiri tutafungia pale, lakini tualike mtazamaji ajiunge na Yesu Kristo, ajiunge na familia kubwa duniani ambayo imekubali huyu Yesu Kristo, ili tuweze kueneza habari ya Yesu Kristo kwa pamoja. Kwa hivyo pia mpenzi mtazamaji, kama ujumbe kama hule unazidi kukupa tu tumaini na ambao tunasema kwamba inapatikana ndani ya Yesu Kristo, make sure umemkaribisha mwenzako pia naye akazidi kupokea ule ujumbe. Kumbuka kwamba tunasema kwamba ni nuru ya ulimwengu ndani ya Baraton TV, tukisema kwamba ni hia and hia hafta ama mambo ya sasa ama mambo ya jana. Sijui mtumishi kama una jambo la mwisho na ambao ungetaka tu mwambie mtazamaji wetu ndiposa tukaweze kuzidi kuendelea kumalizia. Mimi jambo la mwisho ni kumwambia tufuate wengine wote ambao wamefuata Yesu Kristo na tutamani sana kuishi maisha yaliyoishi Yesu Kristo. Manake barua ya kwanza ya Yohana 2:6 inasema basi wanaosema wanamwamini yeye wanaenenda jinsi alivyoenenda. Tukienenda kwa Yesu Kristo tutaonyesha watu upendo, tutatunza amri zake na tutaweza kuwa nuru ambayo inaangazia wengine. Ehe. Asante. Kwa hivyo mtazamaji wetu, kumbuka tunasema ya kwamba tunazidi kusonga mbele, hakuna kurudi nyuma. Yeah. Tunazidi kusonga mbele, hakuna kurudi nyuma. Kama una swali tu pale kwa comment, yeah, uzidi kuliandika pale ama kulinakiri pale, basi tutakuwa tunazidi kuliangazia. Na kama ikikupendeza tunasema kwamba ni thumbs, yeah, thumbs up. Yeah. Kwa hivyo kumbuka mimi ni Ezekiel Nzuki na ambapo nina mtumishi hapa, hebu akumbushe jina. James Kimathi. James Kimathi. Yeah. Kwa hivyo tutakuwa tunazidi kupata hombi la mwisho, kisha tutakuwa tunazidi kusema kwa heri kwa mtazamaji wetu. Asante. Kwa hivyo acha tuamini na tuombe. Na kushukuru Mwenyezi Mungu, umezidi kuwa mwema kwetu, umezidi kutuongoza tukaweza kujadili jambo namna kama hili na ambao unazidi kuangazia wewe Kristo, na ambaye kwa hakika tunapaswa kulieneza neno ama habari njema kuhusiana na wokovu unaopatikana ndani yako. Basi zidi kumbariki mtazamaji wetu, tubariki pamoja nasi, tukazidi kutazamia wewe Kristo kama mwokozi wa maisha yetu, na kwa hakika tukazidi kuwa na imani ndani yako, maana kwako wewe Kristo ndio na ambapo tunaweza kupata tumaini na ambalo ni tumaini la baraka. Zidi kupiga hatua pamoja nasi, bariki mtazamaji wetu, bariki mchungaji mwenzangu hapa, na kwa hakika mapenzi yako kazidi kufanyika ama kutendeka katika maisha yetu. Ndio mbele yetu kupitia jina kule Yesu Kristo, tuomba tukiamini. Amen. Amen. Amen.